Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube inayokwenda kwa jina la Likenge TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, tafadhali na kuomba usubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha turn on notification ili uweze kupata video zaidi zinazohusu vitu kama hivi. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare ili wengine waweze kupata muujiza haya. Nisiongee sana, ngoja niende kwenye maudhui moja kwa moja. Leo sitaenda Play Store. Leo nitadili na setting za kwenye simu humu. Maudhui yangu ya leo yanasema ni jinsi gani unaweza ukaongeza speed ya simu yako. Yaani kwa mfano unaweza ukafungua application, ukaifungua, ukaibonyeza, ikawa inachukua muda mrefu kufunguka. Sasa leo nimekuja na solution. Jinsi gani unaweza kuongeza speed kwenye simu yako na ukifungua application yoyote ile ifunguke kwa haraka. Maana kuna watu wanajiuliza, mimi touch yangu, kioo changu cha simu ni kizima, lakini nikibonyeza application huwa inachukua muda mrefu sana kuweza kufunguka. Sasa leo nimekuja na solution ama njia ya kuweza kulitatua tatizo hilo. Nisiongee sana, ngoja niende moja kwa moja kwenye maudhui. Kila mmoja kwenye simu yake kuna application inayoitwa settings. Leo tutaitumia hiyo ili kuweza kutatua tatizo hili. Kwangu mimi setting application hiyo inaonekana kama hivi. Hii hapa. Kisha nitaibonyeza hapo. Nitaibonyeza kama hivyo, nitasubiri ifunguke. Kama hapo ishafunguka. Sasa hapa inategemeana. Kwenye baadhi ya simu unatakiwa kuingia katika sehemu walioandika about phone, ambao huwa mara nyingi sana huwa inakuwaga huku chini kabisa. Lakini kwangu mimi kwenye simu ninayotumia mimi hapa iko juu kabisa, lakini hii haijaandikwa neno about phone, lakini imeandikwa my cell phone. Sasa nitaingia hapo. Kwa hiyo inategemeana na simu yako, natumia simu ya aina gani. Kwa hiyo mimi hapa nitabonyeza kwenye my cell phone. Nitabonyeza hapo. Kisha kama wewe utakuwa ipo about, kuna kitu kinaitwa about phone kwenye simu yako, utabonyeza hapo. Itakuletea kama hivi, lakini mimi kwangu mimi natumia my cell phone. Kwa hivyo bonyeza imeniletea kama hivi. Hapa kama inavyoanza imeniambia warranty card, imeniletea device name, lakini hivi vyote sivihitaji mimi, sihusiki navyo siku ya leo. Mimi nitatafuta kitu kinachoitwa build number. Kwa hiyo nitatafuta kitu kinachoitwa build number kama hii hapa inavyoonekana. Sasa hapa natakiwa nibonyeze mara 7 bila kuachia, yani kama hivi mara 7. Lakini kwangu mimi siwezi tena kufanya hivyo kwa sababu wananiambia kwamba no need. Kama mnavyoona hapa no need, you are already a developer. Kwa hiyo mimi siwezi tena kufanya hivyo kwa sababu nishabii developer tayari. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo, lakini kama wewe hujafanya hivyo unatakiwa ubonyeze mara 7 kwa haraka bila kuachia. Baada ya kumaliza hizo mara 7 watakwambia uingize password ya simu yako. Aidha umeweka pattern, utaambiwa uweke pattern. Kama umeingiza password, utaambiwa uweke password yako. Kama umeingiza pin, utaambiwa uingize pin yako. Ukishamaliza hapo utakuwa umesha be developer. Kwa hiyo unatakiwa utoke hapa. Mimi nitatoka hapa. Nitaenda chini kabisa kwenye simu yangu sehemu walipoandika system, nitabonyeza. Kwa mara ya kwanza kabisa nitakuja hapa kwenye advance. Kwa mara ya kwanza kabisa kulikuwa hichi kitu neno developer option kwenye simu yangu. Mara kwanza kabisa hichi kitu kilikuwa hakipo.
hii hapa, hichi kitu kilikuwa hakipo hichi hapa chini kilikuwa hakipo kabisa, lakini baada ya kufanya vile ndio kimeweza kutokea hapa. Kama uamini, unaweza ukajaribu kwenye simu yako kabla hujafanya hichi kitu. Kwa hiyo tunaenda kwa, nitabonyeza hapa sehemu alipoandika developer option, nitabonyeza. Nikishabonyeza nitashuka chini kabisa, nitashuka chini kabisa ili niweze kukipata hicho kitu kwa urahisi. Nitapandisha juu kidogo. Nitapandisha juu kidogo. Nitakuja hii hapa sehemu. Hii hapa sehemu alipoandika background process limit. Nitakuja hapa, nitabonyeza. Kwa kawaida ukiingia sehemu hii watakuwa wamekuletea au aidha ama umekuta hichi kidoti kiko katika sehemu iliyoandikwa standard limit. Kwa hiyo kama unahitaji simu yako iweze kufanya kazi zaidi au iweze kuiongeza speed, unatakiwa ubonyeze aidha, kama unataka iwe katika speed ya ajabu zaidi, yani haraka zaidi, utabonyeza kwenye no background process. Unaona, kibonyeza tu inakuja, hamna muda wa kusubiri. Lakini ni vizuri zaidi ukatumia at most one process. Kwa utabonyeza hapa. Bado sijamaliza hapo. Nitapanda tena juu, kuna kitu naenda kukitafuta hapa juu. Nitaendelea hapa kwenye hivi vitu vitatu hivi. Kwenye window animation scale, transition animation scale, animator duration scale. Kwa hiyo hapa nitaanza na window animation scale ambayo ni hii hapa. Nitaanza na hii hapa. Hii kama mnavyoiona hapa, nitabonyeza. Kwa kawaida hii ilikuwa katika moja hapa. Hii ilikuwa katika moja. Kwa kuwa mimi niliingia na kubadilisha, ndio maana ukaona ipo katika 0.5. Lakini kwa kawaida ukishaingia sehemu kama hii unakuta ipo katika moja. Kwa hiyo ili kuweza kufanya simu yako ili kuweza kuongeza kasi katika simu yako, unatakiwa ubonyeze uweke au aidha ama uweke katika animation scale ambayo ni 0.5 au unaweza kuweka 2 hapa. Kwa hiyo kinyume cha 0.5 ni 2 hapa. Kwa hiyo mimi nitaweka 0.5. Nitakuja kwenye transition animation scale, nitabonyeza hapa. Kwa kawaida nayo ilikuwa katika moja animation scale. Kwa hiyo nitabonyeza hapa ili kuweza kuongeza speed ya simu yangu. Nitabonyeza hapa katika animation scale ambayo ni 0.5 au unaweza kubonyeza katika 2. Mimi nitatumia 0.5. Nitakuja tena animator duration scale, nitabonyeza hapa. Kwa kawaida nayo ilikuwa katika moja. Lakini ili kuweza kuongeza speed ya simu yangu, nitakuwa nibonyeze hapa, kisha nitabonyeza animation scale ambayo ni 0.5 au 2 hapa nabonyeza. Kwa hiyo nitatumia 0.5 kwa siku ya leo. Kama ni hivyo. Kwa hapa nitakuwa nimeongeza speed ya simu yangu. Kwa hiyo kokote pale nitakapoingia, sitakuwa na muda wa kuweza kusubiri kusearch ovyo, hapana. Mimi nitakuwa naingia tu kama mnavyoona hapo, nateleza tu, yani sina hata wasiwasi. Pia kwa siku ya leo nimemaliza maudhui yangu, lakini kuna vitu baadhi nataka niwaongezee hapa. Kwa mfano labda ni jinsi gani unaweza ukaongeza maandishi ya simu yako au ukapunguza maandishi ya simu yako yakawa makubwa au yakawa madogo zaidi. Baada ya kuingia katika developer option ile sehemu sijatoka, natafuta sehemu alipoandika smallest width. Kama inavyoonekana hii hapa, smallest width. Hii hapa kama inavyoonekana hapa. Nitaiklik. Hapa nimeikuta iko katika 320. Hii ndio normal. Sasa ukitaka kupunguza maandishi yako yawe madogo zaidi, unatakiwa uongeze hizi namba. Kwa mfano hii 300, mimi naweza nikaamua niweke 600 nikabonyeza. Sawa kabonyeza. Unaona niliweka 600, maandishi yalivyokuwa madogo zaidi. Kama hivi maandishi yamekuwa madogo zaidi. Pia naweza nikitaka kuyafanya hayo madogo zaidi, nitaingia katika smallest width tena, nitatoa namba 600. Nitatoa namba 600 hapa. Hii 600 nitaitoa. Nitaweka 700. Nitaweka 700 hapo. Tabonyeza okay. Tunaona jinsi gani maandishi yanazidi kuwa madogo zaidi. Unaona maandishi yanazidi kuwa madogo zaidi.
Kwa hiyo nitaka kurudisha kama kawaida au kuongeza maandishi. Kwa mfano nataka niongeze, nitatoka kwenye 700 hapa, nitatoka kwenye 700. Nitaenda katika 300 labda, 300. Tabonyeza. Okay, kisha okay. Kisha okay. Unaona jinsi maandishi yanapokuwa yanakuwa makubwa. Hasa watu wengi huwa wanapendelea maandishi madogo madogo ambayo yanaleta muonekano mzuri katika simu. Kwa hiyo ni wewe tu ni namna gani unaweza kufanya setting ya maandishi yako katika simu. Kwa siku ya leo hapa nitakuwa nimemaliza kwenye jambo hili, namna gani ya kuweza kuongeza spidi ya simu yako.